Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines. Hapa ni Magomeni na nipo na Tunda kwa ajili ya kuzungumza taarifa za kimichezo. Tunda ni moja kati ya influencers wa wekundu wa Msimbazi wa kike ambao wapo karibu zaidi na klabu. Ukiuliza moja kati ya shabiki wa kike ambaye amesafiri zaidi katika msimu ulioisha na klabu yake ya Simba, basi hutoacha kumtaja Tunda. Hivyo tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza naye yale ambayo yanajili ndani ya Simba na yanayojili kunako ligi kuu ya NBC hapo msimu ujao utakaoanza mwezi ujao tarehe 12 kwenye mechi ya ngao ya jamii ya ufunguzi. Tunda, uko vizuri? Namshukuru Mwenyezi Mungu, Muumba mbingu na ardhi, tuko vizuri kabisa, tuko sawa sawa. Simba ipo Arusha lakini wewe upo Dar es Salaam. Hatuwezi wote tuka tumeenda kule, lazima usalama uwepo. Kwa hiyo sisi tumebaki hapa kwa sababu wao wenyewe wanajua kwamba wanachokifanya kule sisi mashabiki tunakifuatilia, tunawaunga mkono. Kwa hiyo kimwili tuko huku lakini kiroho tuko na Simba. Popote ilipo sisi tupo Simba Sports Club. Sawa. Kuna taarifa nyingi ambazo zinasikika kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, lakini moja kati ambayo inachukua nafasi ni kuhusu Wino Luemba, kwamba Simba inaachana naye. Kwanza, kuachana Simba na Luemba, unaona hiyo ni sahihi kwa kipindi kama hiki ama bado anatakiwa kupewa muda ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi? Kwa mimi binafsi ukiniuliza naweza nikakwambia kwamba Luemba angetakiwa baki, kwa sababu hakuna mchezaji ambao unaweza kumleta kwenye kikosi akaingia moja kwa moja. Ni ukiwapata hao basi ni 10 kwa moja. Luemba sio mchezaji mbaya wala sio mchezaji mzuri sana, lakini tuna wakati tutakuwa tuwapa wachezaji wetu muda, kwa sababu Simba imekuwa na utaratibu kwamba ni kila msimu lazima waachwe wachezaji kama sio 5 6, kama sio 6 7. Kuna wakati mwingine kama msimu wa jana waliacha karibia takriban wachezaji 9 kwa mkupuo. Lakini hii inafanya sisi tunakuwa tuna stroke kwenye ligi, kwa sababu tunakutana na wenzetu ambao watani wetu ambao ni Young Africa. Wao kuacha wachezaji karibia takriban 9 ni jambo ambalo halikuwa hawalifanyi hivyo. Lakini sisi imekuwa kama ni slogan yetu. Sasa Luemba sio kama ni mchezaji mbaya, hapana. Umemleta Luemba pale, namba wanaocheza Luemba, je, anashindana na nani? Je, umempa nafasi kwa muda gani? Umempa labda umempa nafasi labda kwa dakika labda 10 15. Huyo mchezaji atakupa kitu gani? Umeelewa? Na katika hizo kwenye uwanja wa mazoezi labda anafanya vizuri. Unajua kuna zile wachezaji wengine wanatoka kwenye zile timu ambazo hazina mashabiki wengi kama vile labda Simba tukizungumzia, labda wale wachezaji ambao mashabiki ambao wanaweza kukupa pressure. Simba ina tabia kuwapa wachezaji wao pressure. Sio, umeelewa? Ukiwa unaweza pale uwanjani, wewe Luemba bwana, hebu fanya vizuri bwana, wewe Luemba. Mimi nilikuwa ni mmoja wapo, kwa sababu unakuwa namsisitizia kwamba Luemba basi jakopoa juu Kiswahili, lakini kiita tu jina lake najua kuna shabiki afaye, kuna shabiki kaniita. Kuna lugha ya mpira inatumika. Kwa lugha ambazo zinatumika kwenye ligi yetu, wachezaji wakiwa uwanjani, kuna lugha fulani tunazotumia ambazo sio nzuri, ambao tunatoa michezoni, yani kwenye michezo. Kwa hiyo ukiuliza swala la Luemba, mimi nitakwambia mimi bado namkubali Luemba, endelee kubaki, kocha Steven Baka endelee kumpa muda zaidi. Unaweza kumtoa Luemba ukamleta mwingine, tukasema bora ya Luemba. Sio, umenielewa? Ameondoka Kibu Denis, amekuja Aura, ameondoka Kibu Denis, amekuja Aura, si ndio? Ameondoka Kagoma, amekuja wachezaji kina Salakante, wamekuja kina Kagoma, wamefanya vizuri. Libasi Ageni amefanya vizuri. Alikuja Mpanzu hapa tukasema tumepigwa. Mimi mwenyewe nilikuwa ni mmoja hapo. Nikasema mimi siku ambalo Mpanzu siku anafungashiwa mabegi, mimi ndio wa kwanza kumsindikiza airport. Sio, umenielewa? Lakini chini ya Steven Baka amefanya kazi nzuri sana. Ameonyesha uwezo mzuri. Sasa ile ni katika zile 100%, Eli Mpanzu katuonyeshia 60%. 30 bado. Umeelewa? Kwa hiyo hata Steven Baka akimbakiza Luemba, kuna vitu vizuri atavifanya. Asiwe na haraka naye. Bado unaona Luemba kuna vitu ambavyo anatakiwa kuipa Simba tena sana. Kwenye 100%, basi mimi nampa Luemba 90%. Kuna kitu Steven Baka atamfanya Luemba aonekane kwamba yeye ni bora zaidi. Ina maana kama walienda kumfuatilia wakamsajili, ina maana walishapitia video zake, klipu zake alivyokuwa anafanya huko, ina maana bado ni mchezaji mzuri. Kwa sababu yeye yenyewe anatamani kufanya makubwa. Zile dakika anazopewa kwake zinakuwa zimtoshi. Luemba anahitaji apewe muda mzuri na muda mwingi kuonyesha uwezo wake uwanjani. Lakini vipi kuhusu wanaosema kuna siasa ndani ya Simba ambayo inafanya mchezaji kama Luemba kutopata nafasi hasa ya kucheza, pengine
hata kuweza kuachiwa dirisha hili kubwa asiendelee kuwa moja ya wachezaji wa Simba? Ile siasa ndio inaitesa Simba. Na kila siku nitaendelea kuzungumza, soka letu la Tanzania siasa ni nyingi sana. Sio Simba, hivi vilabu viwili vina usiasa ndani yake. Ni watu ambao yani kama vile Luemba nasikia kwamba ameletwa na nani? Na Jairuti. Kuna tajiri alafu kuna bosi. Bosi ni Mo, tajiri ni Jairuti. Si umenielewa? Kwao kuna ule msemo ambao unasema kwamba huyu kaletwa na Jairuti. Kama Jairuti ni mzabuni, ndio mzabuni wa Simba, si ndio? Upande wa jezi. Wa jezi. Kwa sababu kamleta mchezaji wake basi hastahili kucheza. Kamleta mchezaji wake hastahili kuendelea kubaki Simba Sport Club. Hii ni siasa. Hebu tuacheni siasa, mpira ndio utembee. Hebu kama kuna viongozi wa serikali wanaingilia mpira wa Tanzania, hebu waache. Kwa sababu kuna watu wamewekeza pale. Sio maana yake. Kuna wachezaji wamekuja kuonyesha vipaji vyao ili waweze kusonga mbele. Yani sisi tunatazamwa na vilabu vingi, tunatazama barani Afrika inatazama Simba inafanya kitu gani. Hasa tukua kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, si ndio? Au tukua kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Watu wanatutazama, wachezaji wanatamani kuja kucheza Simba. Wanaiangalia Simba iko vipi. Leo mchezaji katoka likizo kama Luemba ametoka hapa, ameenda likizo kwao Kongo Brazil, si ndio? Ataulizwa vipi ile klabu unaochezea? Na wenzake kucheza kutoka tu timu mbalimbali. So manake anaulizwa, hivi ile Simba ni timu gani? Ikoje? Utasikia hizo timu za siasa zile. Sumana. Kwa sisi wenyewe tunawapelekea wachezaji wetu kwenda kupeleka karata mbaya kwa wale wanaotufanyaje? Wanaotuzunguka. Kwa sababu wao wenyewe wanaona mpira wa Tanzania ni nini? Ni siasa. Sio, umeelewa? Hata kama hawaelewi na kusoma nako hawaoni. Yaani hata kama kusoma hawajui, hata kuona na kusoma ile. Kwamba hichi ni kitu fulani kinafanya. Hebu tuache siasa. Kwamba huyu mchezaji ameletwa na fulani, huyu mchezaji ameletwa na fulani, huyu kaletwa na Moyo, huyu kaletwa na Magoli, huyu kaletwa na Babra, haina haja ya kucheza. Ulikuwa na kipindi fulani aliletwa Elie Mpanzu na mwenyekiti wetu Tigen aliletwa. Mpanzu akawa afanye vizuri uwanjani. Lakini kutokufanya vizuri uwanjani, watu wakasema kwa sababu Tigen anamlisha matango pori bwana, kwa sababu nimetolewa pale usifanye vizuri. Sio, umeelewa? Ukifika golini paisha mpira juu. Sasa kweli Tigen kama una mapenzi ya dhati, unahitaji kuwa kiongozi bora kwenye Simba, kwa hiyo unamtuma mchezaji wako afanye. Lakini sina asilimia zote kwamba anamtuma. Hayo ni maneno, kwa sababu ni maneno ya watu. Lakini tukijua na maneno, siasa ikiwa ndani yake, mpira wa Tanzania umejaa siasa. Simba na Yanga zimejaa siasa. Ndio maana tukitoa vilabu 16 vinashiriki kwenye ligi kuu ya Tanzania, tukivitoa Simba na Yanga kuanzia Azam nafasi ya 3 kushuka chini, wao watakuwa wasindikizaji tu kwenye ligi hiyo. Watakuwa wasindikizaji kwenye ligi hii ya Tanzania. Bila hawa wadhamini kufungua macho na masikio, bila hawa wadhamini wanaodhamini hizi timu nyingine ndogo, watakuwa kila siku wanapata hasara. Kwa sababu haiwezekani wewe kuanzia msimu unaanza mpaka msimu unamalizika wewe huwezi kumfunga Yanga Afrika. Sio maana yake. Wewe huwezi kumfunga Simba. Sio maana yake. Ina maana kwamba katikati kuna siasa, si ndio? Kuna kitu kinatumika, labda kuna kodi zinatumika. Kwamba ukikutana na ile timu, hakikisha kwamba ile timu inapata matokeo. Ina maana nyinyi mnaoshiriki kwenye ligi kuu, ina maana nyinyi hamna uwezo wa kuifunga Simba. Ina maana nyinyi hamna uwezo wa kuifunga Young Africans. Ina maana wao ni maprofessional, kila mechi wao tu ni kupata matokeo kweli. Sio kwa maana ya quality walizonazo Simba na Yanga ni tofauti na vilabu vingine, au pengine tumtaje na Azam, maana pia na yeye ana quality kubwa sana na za ushindani kwa namna ya uwekezaji kwenye kikosi. Sasa nataka nizungumze quality. Kama kweli hizo quality wanazionyesha kwenye hapa kimfano, mimi nizungumzie sasa, nibebe mabegani Simba yangu, ambayo Simba ndio inashiriki ligi kuu, ambao ndio timu pekee kwenye ligi kuu unaocheza mpira kwa kutumia nguvu zake mwenyewe. Mfano nazungumzia, tulipata kila tunapocheza nyenye mnaona, sio ndani ya KMC, sio Samio, sio mikoani. Simba ndio timu pekee ambayo inacheza mpira kwa kutumia akili na maarifa. Ndio maana sio watu walisema Simba amefukuzwa Meja Samio. Simba kufukuzwa Meja Samio kutokana na kwamba kile kiwanja ni cha nyasi alisia. Steven Baka akasema kutokana na mechi ambazo tunazocheza kwenye ligi yetu ni back to back, tunaomba tutafutiwe kiwanja ambacho ni cha nyasi bandia. Wachezaji wangu wanatumia nguvu nyingi, kila mechi ninayokutana nayo ni finali. Nikisema nitashinda, nikiingia uwanjani naona hii mechi ni finali. Simba ndio timu pekee kwenye ligi hii ikikutana na vilabu vingine vinakamia. Simba ndio timu pekee inapata matokeo kwa kutumia nguvu na akili ya Steven Baka na wachezaji wake. Sio, umenielewa? Tumecheza mechi ya Dodoma Jiji, nyenye mmeona. Bonki moja la mechi. Tafu. Leo Dodoma Jiji angecheza na Yanga vile, Yanga angechukua pointi 6 kwake. Ushindi Dodoma Jiji lakini mbele ya Yanga. Mechi moja. Sawa, tunakuja kwa Pamba Jiji.
angecheza alivyocheza na mimi vile, Yanga angechukua pointi 6 kwake? Sijibu ni hapana. Sio maana yake nimekuja kucheza mechi na Mbeya City. Nimepata goli la majira, yani tena yani huku nashikilia roho. Ile goli lisili karudi pale Mbeya Sokoine. Hata kwa Young Africans ilikuwa hivyo hivyo kwenye mchezo wa kwanza. Nikwambie kitu kimoja. Hata si tucheze raundi ya kwanza na raundi ya pili, duru la kwanza na duru la pili, Simba hawezi kucheza mpira yani akaenjoy. Never. Yani never. Sio, umenielewa? Kwa ni kitu ambacho ni kwamba kwenye ligi yetu siasa ni nyingi. Tuacheni siasa, tuchezeni mpira. Kauli ya Ahmed Ally anasema ya kwamba Simba hata isipofanya usajili dirisha hili kubwa bado itakuwa ni timu yenye ushindani hata msimu ujao kwenye mbio za ubingwa. Wewe hilo unaliona ama Ahmed Ally naye anatulisha matango poli kama unavyoniambia? Kwanza napenda nimshukuru bosi wetu Mo Dewji kwa kazi nzuri anaifanya Simba Sport Club. Kwa kazi nzuri anayoonyesha, watu tunaona japokuwa watu wanaongea maneno mengi, sijui asajili afanye hivi, lakini zikiwa kwenye mkutano wa Simba bajeti zake zinasoma. Unajua ndio napochokaga. Mo asajili, Mo afanye hivi, lakini ikifika kwenye ule mkutano mkuu wa Simba, yule Suleimani nani mhasibu wetu anatusomea bajeti. Nani Mo ameweka kwenye usajili ameweka labda bilioni sijui 600, sijui bilioni 100 na tena wote mnasikiaga. Haya. Kazi nzuri anaifanya Mo Dewji kwa usajili aliofanya dirisha dogo. Mimi sijui kama alihusika 30%, lakini najua 100% Mo Dewji amefanya kazi kubwa kwenye usajili dirisha dogo, kutusajilia wachezaji wazuri wenye quality bora, wenye quality nzuri kabisa. Libasi Ageni akifanya kazi nzuri, kaingia kwenye dirisha dogo, lakini ameenda kuingia kwenye kikosi moja kwa moja. Ture ameingia kuwa beki bora kabisa. Yani walivyoumia wakina Hamza, lakini yeye kafanya ameeka nafasi. Nangu ameumia lakini amesimama kwenye nafasi kama alikuwepo msimu mzima kwenye ligi kuu. Lakini vile vile Aura naye kaingia kwenye kosi 100%. Sio, umenielewa? Kwa wale wachezaji waliokuja kina Kibabage wamekuja dirisha dogo, wamewakuta kina Chama, wamewakuta kina Rushain Dureki, wamewakuta kina Kagoma, lakini wameendelea kufanya kazi nzuri. Yote hayo ni kusajili bora ambao umefanya kwenye dirisha dogo. Kikosi na hata Ahmed Ally anajivunia. Sasa hivi hata Ahmed Ally akisema majibati akisema tu leo nataka mechi kesho, Simba inaingia uwanjani kucheza. Kikosi bora, usajili bora. Tunajivunia tumempata Steven. Kama naye si Steven Baka kuweka makucha yake na kusimama imara, namtaka fulani, namtaka Libase, namtaka Aura, namtaka Ture, nataka kwenye kikosi dirisha dogo waingie. Na kweli wakaingia. Sasa hicho kikosi ambacho anakitaja dirisha kubwa ni kikosi cha hatari. Steven Baka sio mtu wa masiara. Steven Baka ni kocha mzuri sana. Ametufanya sisi wana Simba tumejivunia. Lakini pongezi nyingi za dhati ziende kwa mzabuni wetu Jairut. Jezi yake misimu toka 2021 tumechukua ile kombe. Tumevaa jezi zote za msimu 2022, 23, 24, 25, 26 jezi ulovaa. Ni jezi ya kipekee. Ni jezi yenye baraka, jezi yenye hadhi ya nyota 5. Jezi ambayo imetuletea makombe haya mawili. Si makombe tu. Hii jezi imetuletea mpaka Riza 2. Barani Afrika timu pekee imeleta Riza 2 ni Simba pekee yake kwa mkupuo. Niambieni timu gani barani Afrika imeleta Riza 2 kwa wakati mmoja? Niambie wewe. Taarifa hizo sina, labda nikafuatilie zaidi. Nitakuja nikufahamishe. Basi Simba nimeishuhudia. Simba wameishuhudia. Basi barani Afrika Simba ndio timu ya kwanza kuleta Riza 2 kwa wakati mmoja kwa mkupuo. Ya wachezaji na Riza kuuzia jezi. Niambie hapa Tanzania pia tukitoa au Afrika. Niambie ni timu gani ambayo inauza jezi kwa kutumia Riza? Si hakuna. Ni Jairut peke yake kafanya mapinduzi. Yani kaonyesha kwamba anataka tututenganisha sisi wale na wenzetu tu tofauti. Yani mbingu na ardhi. Yani sisi tu kivyetu vyetu. Yani Simba onekana ni klabu kubwa barani Afrika. Yani anataka kuonyesha kwamba Simba ni klabu ambayo inajitegemea kivyake. Na ninazosikia za ndani kabisa kwamba Jairut anataka kuleta ndege. Kwa tafiti yangu ya haraka tangu tumeanza hii interview, jina ambalo umelitaja kwa mara nyingi ni Steven Baka. Umemtaja Steven Baka, lakini kwa upande wa Young Africans nao wameenda South Africa. Nao pia wamemleta kocha mpya South Africa. Hii inaleta taswira gani mpaka hivi sasa? Wanaiga. Lazima tufanye sisi formalize wao. Simba Sport Club ndio klabu ambayo inachukua takriban makocha 3 ama wawili wametoka South Africa
Huyu ni kocha wetu wa tatu, si ndio? Steven Barker. Kwa sababu wanatuiga. Fadlu Davids alitoka South Africa, si ndio? Huyu naye katoka, kuna mwingine alitoka South Africa kama sikosei, nimemsahau tu. Alikuwa ni CEO lakini alihamia pia upande wa Young Africa. Ni alikuwa amehamia Sasa hivi tumemleta ni Steven Barker. Yanga wamemleta kocha, sijui kumtamka kwa kusema kweli. Si jina lake ni gumu. Unahitaji unasikia anaitwa anaitwa hivyo Lazima uweke hiyo kitu ndani yake. Huyu kocha Beni kamle mlenda. Mlenda ni kitu kinachoshuka kinachoteleza, ndio niwezi kutaja jina lake. Amekuja, lakini nataka nizungumze makocha kutoka South Africa wana kanuni, wana sheria, hawataki kupangiwa. Wana kanuni, wana sheria, wana salafa inaitwa nini? Salafasa hao kusema kwamba sisi tukimtaka mtu fulani wanamtaka. Je, huyu kocha wa Young Africans ataweza? Kwa nini unamtahadharisha? Kwa sababu Young Africans wanatabia kuwapangia makocha wa wachezaji, wanatabia yani wako juu ya makocha wao. Ndio maana hata waliondoka wengine ni hizo walishindwa kuelewana, kwa sababu wanajua kabisa lazima tupangiwe kikosi. Rais kila saa yuko mazoezini, yani utazaa ndio mchezaji anaingia kucheza engineers. Yani kila siku yuko mazoezini. Rais, wewe ni rais wa heshima. Wewe kila muda yuko mazoezini. Wale makocha wanakuwa hawapendi kile kitendo cha engineers kwenda mazoezini muda wote. Wanakuwa wanamchanganya. Sasa huyu kocha aliyokuja, huyu amekuja na yani huyu ni mtu mwenye msimamo. Lakini nataka nimwambie tu kocha wa Young Africans, tarehe 12 mwezi wa 8 kwenye Ngao ya Jamii kutaenda kuchezwa bonge moja la mechi, bonge moja la bato. Steven Barker alimwambia Ibenge, tumekuja hapa Pemba kucheza finali ya FA CRDB Benki. Wewe ni kocha mwenye CV kubwa barani Afrika, lakini ujuzi, maarifa ndio zitakazoenda kuonekana pale uwanjani. Tanzania hii kocha mwenye CV kubwa ni Steven Ibenge, si ndio? Ibenge ni mwenye CV kubwa, si ndio? Forest Ibenge. Lakini Steven Barker alimkalisha. Alimwambia ulifanyaje? Akifungwa goli 2 kwa Mkapa, Steven Barker alikuwepo. Tukifungwa 2-0 na Azam. Alikuwepo, alikuwa Selemani Matola. Asante. Alikuja kutoa naye sare pale Chamanzi, si ndio? Alimuonyeshia kwamba mimi ni nani. Lakini vile vile akamuonyeshia pale Pemba kwamba mimi naitwa Steven Barker. CV yako kwangu itakaa chini, nitakuonyeshia kwamba mimi ninatumia akili, situmii CV yako. Kwa hiyo hata huyu kocha anayekuja, kocha anayesifiwa sana, anasifiwa sana, katika kutana na Steven Barker kwenye mechi 5, Steven Barker kashinda zote. Huyu kocha wa Young Africa aje mfunga Steven Barker. Kweli iko hivyo? Haiko hivyo. Kafuatilie uje uniambie. Kafuatilie. Mechi zote kazishinda yeye. Kwa hiyo nataka tu nimwambie kwamba tarehe 12 tutaonyeshana wamba kutoka pale South Africa. Nani mwenye bato zuri? Steven Barker anajivunia na kikosi bora chenye quality ya hali ya juu, lakini kwenye dirisha kubwa linalokuja hili ndio anakuja kufanya mapinduzi kabisa. Simba inasajili. Simba inafanya vizuri. Dirisha kubwa la usajili. Nyie kaeni tu mkawa kula. Bando ziwepo kwenye simu kwa sababu sio kazi ndogo. Nikushukuru sana Tunda kwa hayo yote ambayo umetuambia. Nadhani wana Simba watakuwa wamepata mengi ambayo walikuwa hawayajui. Asante sana, tuko pamoja, tuendelee kusubiria taratibu za uongozi wetu kuhusu shamra za Simba Day, lakini wana Simba yekeni bando. Mambo mazuri yanakuja, vitu vinaanza. Yule babu yule kupiga vile kile kifilimbi, sijui kinana, sijui kinini kupiga ile naitwa nini? Ile litaulo sijui Baragumu. Yuko tayari kwa ajili ya kufurahisha wana Simba wote. Kwamba taarifa za usajili zinaanza. Tayari Simba ilisajili toka muda sana. Ndio maana Steven Barker alitoa siku 19 tu kwa wachezaji wake. 19 tu waende wakafurahi maisha na familia zao warudi. Ina maana Steven Barker atakaporudi kambini atakuwa yuko tayari na majeshi yake ya kutosha. Kwa hiyo wana Simba ikeni bando, mambo mazuri yanakuja Msimbazi. Shukrani sana. Haya. Hivyo ndivyo tunamaliza na Tunda hapa Magomeni kwa yale yote ambayo ameyazungumza yanayohusu klabu ya Simba na kwa ujumla ligi kuu ya NBC. Ana muono gani na msimu wa 26 27? Mimi naitwa Dickson George, nyuma ya kamera ni Medadis Mandoro.